Serikali ya Kaunti ya Mombasa imelaumu wakusanyaji taka wa kibinafsi kwa utupaji taka katika maeneo ambayo hayajaratibiwa. Licha uzinduzi wa magari 10 ya kuzoa taka barabarani ama katika barabara inayoelekea katika jaa la taka la Mwakirunge, imetajwa kama sababu kuu ya mrundiko wa taka katika mitaa. Francis Mtanaki lipita kayaona yapa taarifa. Kaunti nambari moja, kaunti ya Mombasa, kaunti ambayo imesifika sana katika masuala ya utalii. Lakini changamoto ambayo imekuwa ikikumba kaunti hii ni kuhusiana na masuala ya jaa la taka. Na baada ya kupewa sura kumpya kwa eneo la Kibarani, ni hapa katika eneo la Mwakirunge ambapo eneo hili linaruhusiwa au wakazi wanaruhusiwa kuja kutupa taka. Na serikali ya kaunti ya Mombasa imekuwa ikifanya hivyo, lakini kumekuwa na changamoto ibuka. Wengi wakisema kwamba kutoka kisiwani Mombasa kufika katika eneo hili kilomita 20 basi ni changamoto, hususan utakapofika katika eneo la Kiembeni kufika katika maeneo haya ya Mwakirunge. Na ndipo sasa leo tulianza safari mapema na ikatuchukua muda wa dakika 30 ama 45 hivi kuweza kufika katika eneo hili. Lakini changamoto kuu ilikuwa wakati ambapo tulipofika katika maeneo ya Kiembeni kupanda juu au kufika katika eneo la Mwakirunge, barabara ni mbovu, magari hayawezi kupita, na tunaarifiwa kwamba mvua itakaponyesha au mvua kila mara mvua inaponyesha basi hakuna gari ambalo linaweza kufika katika eneo hili. Taka hujia paka barabarani paka watu wakashindwa hata kupita. Saingine kama kuna mvua magari ukwama watu wanaezalala hata barabarani hapa kwa sababu hakuna tinga ya kusukuma hii takataka. Takataka zote zinakuwa barabarani kabisa. Na hili swala la kwamba barabara ni mbovu ndio unapata labda wengine wanakosa kufika katika eneo hili, wanaenda wanaweka taka kama maeneo kama VOK. Pia sasa tunaona kuna mahali kwingine pale visual oshwal na jomvu. Kwa sababu huko hawezi fika na hakuna mahali kwa kumwaga ambao wataweza pata mahali kwa kumwaga. Ndio kwa hivyo hawezi fika huku, ndio wanaona wanamwaga hata kwa njiani wanarudi. Kwa sababu huku kuja huku ni mateso matupu. Kwa sababu ya barabara pia vile iko tayari. Kukinyesha mimi hata nilikuwa boda boda rider, lakini kwa sasa hii nimeacha hiyo kazi kwa sababu hiyo barabara pia sasa hii haifai tena. Huwa labda wakati mwingine magari yakikwama kama last time mvua ilikuwa imenyesha like 3 or 4 days zilizopita, labda unaweza kutueleza hali ilikuwa vipi? Hali inakuwa ngumu sana. Mvua mwanzo hizo za majuzi, toka juzi hizo mvua, gari ilikuwa zifika hapa. Kuna sehemu hapo nyuma ndio jana si walimboga boga mara, lakini hawajasaidia lolote. Hii barabara takana itengenezwe sana kabisa hii barabara. Bila kutengeneza hii barabara, nafikiri hata kunyesha mvua, sidhani kama gari zinaweza pita tena. Wakati wa kura tuliahidiwa kuwa tutawekewa lami, lakini lami haiwekwi. Sasa sisi tupata changamoto kubwa sana wakati wa mvua. Kama sasa hivi unaona ni msimu wa mvua na biashara zetu zitasimama. Napata shida hata kwenda mashambani. Watoto wanapata shida kwa kuandaa mitihani, kwenda shule inakuwa ni taabu. Kama sasa hivi na sehemu zingine hata zingiliki. Sasa sisi kwa tukitoka Bamburi tunachukua tu kama dakika 15-20 nafika maeneo mpaka Mwakirunge na zaidi. Lakini sasa hivi unamalizaji saa zima ndio ufike huko. Watoto pale watu naathirika kwa sababu ya hizi takataka. Wakati kunaponyesha mvua watu wanamwaga takataka hata kwa barabara. Tukiwaambia yani katika ile njia yetu wanatuzibia njia kabisa. Sasa kuna masindano, kuna yani kuna kila kitu ambacho waweza kanyaga mtoto akaathirika. Sasa sisi tukiwaambia kwa nini mwatumagi hapa njiani, wanasema nendeni mkakutane na Joho mumwambie aje waondolee hizi taka. Lakini sisi msituambie sisi au madereva wanaomwaga taka. Moshi unatutatiza sana wanapopita. Sasa zingine moshi umefunga barabara, huoni mbele kabisa. Sasa ni hatari pia, manake huwezi jua nyuma kuna gari, mbele kuna gari. Ni hatari pia hiyo nayo kupitia watoto wetu. Sasa basi ni jukumu kwa serikali ya kitaifa kupitia halmashauri ya kura ambayo ndio jukumu lao kuweza kuhakikisha kwamba wameweza kutengeneza barabara hii au kuikarabati na kuhakikisha kwamba kila kitu kishwari na taka zote ambazo zipo katika eneo ambayo hayapaswi kuweza kuweka taka basi yameweza kuletwa katika upande huu ili wakazi wa kaunti ya Mombasa waishi katika mazingira safi na kuweza kuhofia mkurupuko wa magonjwa.